Ukichukuliwa unaharakisha, unaharakisha. Haya, mrudi tena nini wote, mchukue kila mtu wawili wawili. Haraka haraka. Chukua wapo wawili wawili. Kila mtu na wawili wawili. Wewe usichelewe, mkimaliza ngoja. Haya, ukifika hicho narudi unachukua wawili wawili. Eh, pio pio. Mkwangu kwa hicho. Wakiisha mkaa hicho. Wakiisha enda hicho, enda hicho. Haya, enda hicho kabisa.